Magonjwa ya kuku ni miongoni mwa changamoto kubwa ambayo inatukuta wafugaji wa kuku. Katika kipindi chetu cha leo, tutaenda kuangalia ni jinsi gani ya kutambua magonjwa mbalimbali ya kuku, chanjo na matumizi sahihi ya chanjo hizo. Karibuni watazamaji katika channel ya Frida Homestead. Kwa majina naitwa Dr. Frida Nyamete. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, tafadhali usikose kusubscribe na kubonyeza kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata video zetu mpya kila zinapokuwa zinarushwa kwenye channel hii. Ugonjwa wa kwanza nitakaoenda kuzungumzia ni ugonjwa wa Marex. Huu ni ugonjwa unasababishwa na virusi waitwao kwa kitaalamu wa neogenic viruses. Hawa ni virusi wanaosababisha saratani ya viungo mbalimbali mwilini mwa mnyama ikiwemo kuku. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na vifo vya ghafla, kuku kuzubaa, kutokuona, kuku kuacha kula, kupepesuka, kushindwa kusimama ama kutembea, kulala chini kibavu, mguu mmoja mbele na mmoja nyuma. Ni nini kinga ya ugonjwa huu wa Marex? Kuku wanatakiwa wapewe chanjo ya ugonjwa huu, na hii chanjo inapaswa itolewe wakati kuku wakiwa na siku moja baada ya kutotolewa. Hii ni kazi ya vituo vya kutotoleshea vifaranga. Kwa hiyo nasisitiza mfugaji ahakikishe ananunua vifaranga vyake kutoka kwa watotoleshaji wa kuaminika, ili kuhakikisha vifaranga wanaowanunua basi wawe wamepewa chanjo ya ugonjwa huu. Kwa wafugaji wadogo ambao hutotolesha vifaranga wao wenyewe au kwa watotoleshaji wadogo, kupata chanjo ya Marex inaweza kuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu chanjo yenyewe ni ghali sana na upatikanaji wake sio rahisi. Hivyo basi mfugaji anashauriwa kuzingatia usafi wa banda, usafi wa vyombo vyote ambavyo anatumia kwa ajili ya kuwalishia vifaranga vyake. Unashauriwa pia kutumia antibiotics ambayo inaitwa oxytetracycline au kwa jina maarufu OTC. Hii antibiotics inasaidia pia kutoa vimelea vingine ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa mengine pia tofauti na ugonjwa huu wa Marex. Na ukiona kuku wako wana hizo dalili, basi watenge waweke karantini ili wasiweze kuambukiza kuku wengine au wapunguze kuenea kwa ugonjwa huu. Ugonjwa unaofuata ni ugonjwa wa mdondo, na wengine wanapenda kuita ugonjwa wa kideri, na kwa kitaalamu huu ugonjwa unaitwa Newcastle disease. Chanzo cha ugonjwa huu ni virusi, na ugonjwa unaathiri kuku wa rika zote, nikimaanisha vifaranga na kuku wakubwa, na mara nyingi humaliza kuku wengi au kuku wote kama mfugaji hata kuwa makini. Dalili za mdondo ni pamoja na kuku kukohoa, kuhema kwa shida, kushusha mbawa zake, kupoteza hamu ya kula, kuzubaa, kusinzia, manyoya kuvurugika, kuharisha kinyesi cha kijani, kutokwa na ute mdomoni na puani, shingo kujikunja, kupooza mabawa, kuanguka chali, kupoteza fahamu na hatimaye kuku kufa. Kuku wengi kwenye kundi hufa katika kipindi kifupi, kwa kufikia asilimia hata 90 mpaka 100 kama mfugaji hatakuwa makini. Kuna njia mbalimbali ambazo huu ugonjwa unaweza kusambazwa, na njia hizi ni pamoja na kinyesi cha kuku anayeumwa kikifikia kwa kuku wengine kinaambukiza huu ugonjwa. Kwa njia ya hewa pia na upepo pia inaweza ikawa ni chanzo cha kuenea kwa huu ugonjwa. Mabaki ya kuku anayeumwa ikiwemo utumbo, manyoya na kadhalika, visipoteketezwa vizuri au kufukiwa chini ya ardhi, vinaweza kuwa chanzo cha kuenea kwa ugonjwa huu kwa kuku wazima pindi watakapokula mabaki hayo. Ugonjwa huu unathibitiwa
kwa kuchanjwa. Njia ya chanjo ndo njia pekee na njia salama ya uhakika ambayo inaweza ikadhibiti huu ugonjwa. Hivyo basi, kuku wanapaswa wapewe chanjo siku ya 7 na siku ya 21. Na baada ya hapo ni kila baada ya miezi 3. Kama unayo kalenda, basi weka alama kwenye tarehe za kuchanja ili uweze kufanya maandalizi mapema na uweze kujua wapi utapata chanjo kabla ya ule muda unaofaa kuchanjwa haujafika. Kuku wachanjwe angalau mwezi mmoja kabla ya mlipuko. Kwa kawaida wafugaji wanafahamu miezi ya milipuko ya ugonjwa huu katika maeneo yao. Kwa hiyo angalia sana uchanje kuku ambao hawajaambukizwa, kwa sababu kuku akishaugua chanjo haitasaidia bali itaongeza kasi ya ugonjwa huu. Njia nyingine ya kudhibiti ugonjwa huu ni pamoja na kuhakikisha banda na vyombo vyote unavyotumia ndani ya banda viwe visafi wakati wote. Pia unapaswa pia uchome mizoga yote ya kuku. Usiruhusu watu kuingia hovyo kwenye banda. Ikibidi kuingia, basi watumie gambuti ulizozitenga maalum kwa ajili ya kuingia bandani. Kumbuka, kuku akishaugua usimchanje, bali mtenge na kumpatia chakula, maji na antibiotics. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa gomboro, au kwa jina la kitaalamu unaitwa infectious bursal disease. Ni ugonjwa utokanao na virusi viitwavyo burner viruses. Hawa virusi wana uwezo wa kukaa kwenye mazingira kwa muda wa angalau miezi 4. Kuku wenye maambukizi hudondosha virusi vya ugonjwa huu kwa kupitia kinyesi kwenye mazingira. Pia unaweza kuambukiza ugonjwa huu kwa kutoka kwenye mabanda ya kuku wenye vijidudu vya ugonjwa huu kwenda kwenye mabanda mengine, kama kukiwa na nyumba nyingi jirani ambazo zinafuga kuku. Njia nyingine pia ni kinyesi toka kwenye kuku wenye maambukizi ya ugonjwa kwenda kwenye kuku wazima. Pamoja na hayo, pia chakula na maji yenye vijidudu vya ugonjwa huu vinaweza pia vikawa ni chanzo cha maambukizi ya kuku ambao ni wazima. Tangu maambukizi hadi kuanza kwa dalili huchukua muda mfupi sana wa siku 2 hadi siku 3. Sasa tuangalie ni nini dalili za ugonjwa huu wa gumboro. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na manyoya yasiyo na mvuto hasa maeneo ya kichwa na shingo, kuku kunyongonyea na kuchangamka, uzito wa kuku kupungua, na hii hutokana na kuku kukosa hamu ya chakula, kuku kutetemeka, kuku kuharisha majimaji, na nyuma kwenye mkia huwa na mgandamano wa kinyesi. Dalili inayoshtua zaidi ni dalili ya vifo vya ghafla ndani ya muda mfupi. Ugonjwa huu pia na wenyewe hauna tiba, bali njia pekee ambayo inashauriwa na wataalamu ni kuwachanja kuku wako kabla ugonjwa huu haujawapata. Chanja kuku wako vifaranga siku ya 14, narudia tena chanjo hii siku ya 28, na baada ya hapo basi wachanje kila baada ya miezi 3. Na kwa wale kuku ambao tayari wamepata ugonjwa huu, mfugaji unashauriwa kuwatenga pia wale kuku, waweke karantini, wakae peke yao huku ukiwapatia maji safi, chakula bora pamoja na antibiotiki, ili kuzuia vimelea vya magonjwa mengine yasiweze kuwapata, kwa sababu wakishakuwa na huu ugonjwa, ina maana pia hata kinga yao ya mwili inakuwa ni dhaifu, ni rahisi vimelea vingine vya magonjwa kuwapata. Hivyo basi tumia hizi antibiotiki kama utakavyoshauriwa na wataalamu. Ugonjwa wa nne ambao nitaenda kuzungumzia kwa leo ni ugonjwa wa ndui ya kuku. Ugonjwa huu wa ndui husababishwa na kirusi kijulikanacho kwa kitaalamu kama fall pox. Ugonjwa huu pia huwashambulia kuku kuanzia vifaranga pamoja na kuku wakubwa pia. Jinsi gani basi ugonjwa huu wa ndui unaambukizwa? Ugonjwa wa ndui huambukizwa kwa kupitia kwenye viseraha vya kuku. Njia nyingine ya uambukizaji ni pamoja na mbu na wadudu wengine waumao huweza kuambukiza wanapomuuma kuku mgonjwa na kusambaza ugonjwa huo kwa kuku asiye na ugonjwa.
Ni zipi basi dalili za ndui? Dalili za ugonjwa huu wa ndui ni pamoja na homa kali, kuku kupoteza hamu ya kula, hivyo basi kupelekea kupungua uzito, kutoka kamasi puani, kutokea kwa vipele sehemu mbalimbali za mwili wa kuku, na hasa hasa kwenye macho na kichwani. Mara nyingi vipele husababisha kuziba macho. Baada ya siku kati ya 7 hadi 14 vipele hupasuka na kuacha vidonda. Ugonjwa huu kama magonjwa ambayo yametangulia niliyoyasema pia hayana tiba kwa sababu yote yanasababishwa na virusi. Kwa hiyo njia sahihi ni njia ya kuchanja. Kuku wanapaswa kupewa chanjo ya ndui ili kujikinga na ugonjwa huu. Vifaranga wapewe chanjo wakiwa na umri wa kuanzia wiki 4 na chanjo irudiwe kila baada ya miezi 3. Tofauti na hapo awali, ilikuwa inajulikana kuwa ugonjwa wa ndui ulikuwa unapewa chanjo kuku akifika miezi 3. Lakini kwa siku za hivi karibuni, kuku wengi wamekuwa wakipata dalili za ugonjwa huo na kupata ugonjwa huo wa ndui kabla ya kufikia hiyo miezi 3. Hivyo basi inashauriwa siku hizi uanze kuwapa chanjo ya ndui mapema. Ndio maana sasa wiki ya 4 wakati kuku ana mwezi 1 ambao kwa bado tunajua ni kifaranga, anapaswa apewe hii chanjo ya ndui na irudiwe tena baada ya miezi 3. Napenda nitoe angalizo kwa wafugaji wa kuku kuhusiana na hizi chanjo ambazo nimezisema. Kuna vitu vya kuzingatia kabla ya chanjo, wakati wa chanjo na baada ya chanjo. Kwa sababu chanjo hizi, baadhi ya chanjo, kwa mfano chanjo ya gumboro na kideli, hizi ni live vaccine. Hutumia vimelea hai vilivyopumbazwa vya magonjwa husika. Kwa hivyo basi, mfugaji anapasa kuhakikisha kuku wake ni wazima, yani kuku si mgonjwa. Kuku hapaswi kuwa kwenye dozi ya dawa. Zingatia usafi wa vyombo vya kuchanjia. Umri wa kuku unapaswa uiane na aina ya chanjo. Chanjo izingatie cold chain, yani zihifadhiwe katika hali ya ubaridi na kutolewa pale tu ifikapo muda wa chanjo. Kwa chanjo za maji, yani chanjo ya gumboro na kideli, wape kuku chakula na uondoe maji kwa masaa 2 kabla ya kuweka maji ya chanjo. Tunafanya hivyo basi ili kuku wapate kiu, ili muda ule unaowapa maji yenye chanjo waweze kuyanywa yale maji na wayamalize na chanjo iweze kuingia mwilini kama inavyopaswa. Andaa maji yako ya chanjo kwa kuchemsha au kuweka dawa ya kuondoa klorini. Kuna madawa mbalimbali ambayo unaweza ukayatumia kwa kuondoa klorini, ikiwemo Kevimune Clorex Blue. Na ukiweka hiyo dawa basi yaache maji yakae kwa dakika 15 kabla ya kuweka chanjo yako. Kwa nini hatutaki klorini? Uwepo wa klorini kwenye maji kunasababisha chanjo yako isifanye kazi. Hivyo basi ya kupasa au utumie maji ya mvua ama utumie maji ambayo yameondolewa klorini. Changanya chanjo kwa kuzingatia dozi ya chanjo na uwiano wa idadi ya kuku. Wape kuku chanjo na maji, chanjo yakae masaa 2 kisha uyaondoe na uwape maji ya kawaida yasiyo na chanjo. Baada ya chanjo pia unaweza ukawapa kuku wako multivitamin ili pia kubusti au kuongeza kinga yao ya mwili. Chupa za chanjo, maji ya chanjo yaliyobaki ya hakikisha yanamwagwa au kutupwa mbali na mazingira ya kuku. Kwa chanjo zinazohitaji usimamizi kama chanjo ya ndui na chanjo zote ambazo ni inactive vaccine, ni vema basi zifanywe na daktari wa mifugo au chini ya usimamizi wa wataalamu. Chanjo hufanywa kwa interval ya siku 7, hasa zile za mfumo wa chakula, ili kuruhusu mwili kuimarisha kinga ya ugonjwa husika kabla ya kuanza kuandaa tena ugonjwa mwingine. Pia mantiki au sababu ya kurudia chanjo ni kuimarisha ile kinga iliyowekwa na chanjo ya awali ili kumkinga kuku kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa leo naishia hapa, wapenzi watazamaji. Tuonane tena wakati mwingine hapa hapa katika channel ya Frida Homestead. Nawatakia kila la heri katika msimu huu wa sikukuu. Mbaki salama na kwaherini.